Oggi? Oggi? Mambo, madam. Wewe ukiangalia hapo unaona mambo? Yaani nilikuwa nauliza unaendelea aje? Oh, kuendelea. Si unaona ndio kufagia? Oh. Eh. Yeah. Mimi naitwa Bonari. Mhm. Mimi ni salonist. Mhm. Nilikuwa naomba kidogo tu nilikosa pesa ya kuweka duka. Sasa napitanga nikitafuta kazi kwa kila nyumba naweza kuja na matirio zangu. Tumesema wewe ni salonist. Eh. Salonist. Professor. Na vile umevaa? Mama mwenye alikuwa na juna chai. Unajua madam kufasi. Ama nyinyi ni wale wasichana mnapitanga pita pita hapa. Mukiona kuna kakitu mahali mnakuja mnaiba? Wasichana waibangi. Siku hizi wasichana ndio wezi. Haya, zaruni si amunga kitavaa kwa kichwa. Haya, sema basi, nakusikiza. Mimi ni kidogo tu vile nilikuwa mgonjwa kwa kichwa sasa nikaona nikanyoa kidogo. Tena ndio nyoya inamenamea. Sasa saluni sti anafaa kuonekana yeye ni saluni sti ndio asonge mwingine. Anyway. Sasa madam mbona uko na maswali mengi? Sasa si hata huyo mtu amekusonga haja kusonga vizuri. Unaona mimi ningekujaribia. Sasa nikuulize swali wewe umekuja hapa kuniambia sichazongwa vizuri ama umekuja kutafuta kazi? Natafuta kazi. Sasa fanya hivi. Hapa kwangu sina mtu wa kusongwa. Lakini enda ukuje kesho. Maybe unaweza pata jirani. Kuna wenye wananitembeleanga hapa. Madam unajua hao wakati mwingine kuomba kazi ni vizuri. Na unaweza kuwa boss mzuri sana. Sasa unajua kwa jirani si sasa nikitoka hapa nitapita huko. Sasa ungeniambia tu kama kesho ninakuja nikusonge ama kama uko hata kama bwanaka anasonga. Hagi dunia iko na mambo. Hadi bwanangu anasonga. Anasonga nini ndefu? Hapana. Siku hizi wanaume wanasonga. Wewe nani ulisema unaitwa? Unasema unaitwa mambo? Ah, naitwa Bonari. Sawa. Wewe unaitwa aje madam? Uliona njia yenyewe ulitokea? Naomba kukujua tafadhali. Uliona njia yenyewe ulitokea? Madam usinifukuze bure. Unajua hii dunia ni kutafuta. Uliona njia yenyewe ulitokea? Madam watoto wangu nilikuwa nafagia, nilikuwa nafagia. Okay, sawa. Sababu kuna kichwa ngumu, niko na msichana wangu wa kazi. Enda ukuje kesho. Oh. Akiwa free utamsonga. Umesema mnaitwa aje? Lakini kama wewe ni saluni hivi nitajua. Utajua. Mimi naitwa madam. Sawa madam. Sawa madam, asante. Sawa, ukuje kesho. Sawa. Na ukuje masaa kama hii yenye niko. Najua siwaamini. Sawa madam. Sawa. Haya, asante. Yes. Niaje? Poa. Ala. Yeah, uko smart. Niko nataka unilinsie cup. Sawa. Na unaheshima? Asante mom. Shukrani. Lakini sijui mbona shida mnaletana na mom juu sielewi. Mama wako mimi namheshimu tu bado. Sana lakini sijali. Asante. Kwa pamoja. Hivyo nilitaka sasa. Unapendeza kweli. Nashukuru. Nashukuru pia. Nashukuru sana. Yes. Naweza pigwa picha na wewe? Sina nimeweka kwanza tupige. Naona aje. Chota maji mama asikuja kukelelesha vile. Odi. Mama yuko? Tata. Poa. Mimi naitwa. Kanaga hapo juu. Kwani tunachotea maji? Pole. Naitwa Bonari. Ati? Naitwa Bonari. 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 Toka wapi? Mimi ni salonist. Tena maji kwanza. Sawa mama. Ala. Jana nilikuwa nimekuja hapa, nikapata madam akifagia hapa. Akaniambia niende nikuje nao kuna maid wake anafaa kusonga. Maid? Ni wewe? Ati mimi maid? Do I look like a maid? No. Maid anapakana hii simu. Ebu, mimi ndio naweza kana hii simu. Uko na simu? Madam, sasa mbona unakuwa hivyo mbaya? Si niko na simu, tena mzuri. Si mimi sasa nilikuwa nimeambiwa na boss nikuje nikusonge.
Asa oro. Oh. Mimi si maid. Oh, ni nani? Mimi mtoto wa boss. Unaona hadi natembea na miwani penye niko. Ah, mimi ndio maid madam. Mimi ndio maid. Oh. Unaitwa nani? Mimi naitwa Diana. Oh. Karibu sana. Asante. Mm. Madam. Yes, chini kisha tambao. Msaa lakini mimi usiwai niita maid. Pole kwa kufunga. Mimi usiwai niita maid. Hadi miss day tu watu huko wakuja kunisema. Jina mama tata Kiswahili huko. Sikuwa na chuo. Mama alisema ikuje home inanirudisha vibaya. Unajua mimi ni mtoto wa boss lakini. Pole. Diana mwambie. Wewe, unajua uko home? Msamee madam. Unajua uko home? Sasa kama wewe si maid. Kwa nini umevanguka unabeberuka? Hujabeberuka kuja home. Kwanza naambia mama. Msamee madam. Ni juu saa msonge tu lakini mimi asinijibu. Namka nje. Sijali. Abeberukie huku nje. Asiingie kwa nyumba. Nilikuona nikakuona kama hawa wenye wanapitanga hapa. Kumbe hawa watu wa rejareja wanajua kutengeneza watu. Adam, mimi sio mturevu. Mimi ni professor na sio nilikuwa. Sasa hii ndio nimeamini. Eh? Uko sema sasa utakuja kusonga hata yule msichana wangu. Jana uliona msichana wangu. Naweza kuwekea hata hizi lakini unajua wewe unafanyaga kazi mingi kweli? Hapana. Sasa si nitakuwekea mrefu juu sasa huyu ni maid. Yes, siwezi mwekea. Wewe nitakuwekea mzuri. Huwa unatembeanga na hizi vitu? Nitakuja nazo ukiniambia. Si basi ne. But sasa hizi naweka ni 15,000. Ah, hiyo ni pesa kidogo. Wewe msichana wangu, jana ulikuta msichana wangu? Wewe mwalikuwa ananiambia kuna simu kubwa kuniliko. Sasa mimi siji, mimi jana siku. Sasa unajua madam? Madam, unajua mimi ni professional. Nikifanya kazi yangu inajulikana vizuri. Sasa si umeona nilikwambia nilikujaribia ukakatara but nimeharibia. Sasa msichana wako alinirudishia vipaya mimi hata sasa si. Ah, wasana na hao watoto wa squeeze. Sasa si ukuja kesho na hiyo msongi. Ni mzuri. Acha songwa bado. Unajua huwa naombeanga pesa na ndanga huko town kusongwa. Sasa badala ya kuenda huko ukuje ukimsonga. Nimwambia mimi ni watao na kaniambia na peperusa. Sasa ni sawa. Alafu kuje na umeniambia hizo ni ngapi? Hizi ni 15,000. Sasa huyu unajua? Huyu juu ni mate, yeye ni 500. Peke yake. Sasa msichana wako yeye ni 5,000 mpaka hiyo ya kunirudishia. Na sasa hiyo si unajua jirani wako ule tena ule mwingine wameona huyu kaniambia kesho niende huko sasa iyo, kesho niko hapo haina shida hiyo pesa ni kidogo haina shida eh. Sasa wewe kuja kesho hasa nikuje kesho basi nipe pesa ya leo hata unaweza nipea deposit ya kesho si nitakutumia kwa simu sasa unaweza basi nitakutumia kwa simu naweza acha weka namba yako hapa ni furasi alafu upate yangu sasa hapa niko na simu sawa eh. Simu yangu ni hizi ile mizigo nilipea msichana. Ulikuwa umeweka simu ndani. Ukipata umeipiga huko town unajua kuna wako. Hapana, sijatoka town. Kada lakini nikwambia naweza songa bwanako. Unajua kuna wale wenye wanaweka wewe. Hata unaweza sababu. Sasa kufika mambo ya bwana wa sana. Sasa bwana anaingianga acha na mambo ya kusonga. Haya. Kuna mrasta. Ati mrasta? Yes. Kuna sasa kama kuna kitu utafanya makosa kabisa. Basi nimeacha hiyo maneno ya bwana. Wewe nimeacha madam, mimi sitaki kujaribia kazi. Hey. Atusonge bwanangu. Hivyo haujakuja hapa kusonga? Ah, kuna wale wa rasta. Kuna mwanangu si mrasta? Oh, sawa. Songa sema unizonge mimi. Si ulikataa. Sawa, nitakutumia pesa. Nitasonga msichana wako kesho. Na umwambie apunguze mdomo, mimi sifanyangi kazi hivyo kwa sababu kazi yangu ni professor na usione mafasi yangu. Ana. Dana.